Tachaba nga yatuneze kwa Wanawake, tusikia DJ Wanawake Katika machine Wanawake Wanaume situa Ndahuwagi Umanya muradzi kudasezerana
Tungefanya na mengine na mengine. Twari gukora nibindi nibindi. Lakini vibari vinasema mnaweza kwenda. Erako ikibari dufise kivuze kiti umurashobora kuisoza. Kwa hiyo turudi tusirudi. Tuzogaruke ni tuzogaruke. Turudi tusirudi. Tuzogaruke ni tuzogaruke. Tunaomba kamanda haru afande hapa. Wale waliotusaidia kuandaa tamasha ili mfike hapa. Kamanda Zenga. Na tunaomba wachungaji pia ambao wako hapa wasogee hapa wachungaji. Kamanda. Kamanda wa kambi tunaomba mheshimiwa. Na wale ambao watusaidia kuandaa tamasha ili mfike hapa. Na mchungaji ambao yuko hapa wachungaji msogee hapa kidogo. Wachungaji. Kama unajua wewe ni mchungaji na unajiamini wewe ni mchungaji. Maana kuna wachungaji wengine wakuta hawaamini kwamba ni wachungaji. Ariyo abakozi b'Imana benshi usanga batiyemera kwa abakozi b'Imana wewe uzi kuri umukozi w'Imana uzenga hanyuma na babandi bari muri ya komite ntunganya yadufasha gutunganya runo rubanza nabo.